Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Karibu katika habari za Umoja wa Mataifa, na miongoni mwa tuliokuandalia hii leo, Niger inabeba mzigo mkubwa wa wakimbizi na inahitaji msaada wa kimataifa. Wito wa usaidizi uliotolewa na UNHCR na IOM. Licha ya changamoto ya amani, tamasha la amani lafanyika mashariki mwa DRC. Na leo mashinani tutakuwa katika mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 17 mwezi Februari mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Kamishina mkuu wa Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM wametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuisaidia Niger ambayo kwa sasa ina hifadhi wakimbizi 250,000 kutoka nchi jirani, huko ikiwa pia na wakimbizi wa ndani zaidi ya 250,000. Flora Nducha na taarifa zaidi. Wito huo umetolewa na Filippo Grandi, mkuu wa UNHCR, na Antonio Vitorino, mkuu wa IOM, wakiwa ziarani Niger kujionea hali halisi ya wakimbizi na changamoto za uhamiaji. Wakiwa katika mji wa Olam ambao unapakana na Mali na Burkina Faso, viongozi hao wawili wa Umoja wa Mataifa wamesema mji huo ni maskani ya maelfu ya wakimbizi wa ndani, lakini pia wakimbizi kutoka nchi jirani ya Mali ambao wameishi pamoja kwa miaka mingi. Akieleza kuhusu ziara yao katika eneo hilo, Bwana Grandi anasema, tumetumia siku nzima na mkurugenzi mkuu wa IOM hapa, na tumesikia shuhuda nyingi tulipozuru miradi mbalimbali inayofadhiliwa na mashirika yetu mawili. Tumeshuhudia wanawake wakulima na kuzungumza nao. Mmoja wa wanawake hao wakulima ambaye ni mkimbizi kutoka Mali alipoulizwa alijifunza wapi swala la kilimo, amesema, nilianza kujifunza ujuzi wa kilimo nikiwa nyumbani nchini Mali. Mashirika hayo yanaendesha miradi kadhaa ikiwemo kilimo cha bustani, ujenzi wa nyumba, ubunifu, pamoja na miradi mingine kadha wa kadha inayowaletea watu hawa kipato, lengo likiwa ni kuwafaidisha wakimbizi na jamii zinazohifadhi ili waishi pamoja kwa amani. IOM na UNHCR wanasema watu wote hawa walifungasha virago na kuishia hapa sababu ya kukosa amani na usalama, na kuongeza kuwa taifa hilo likiwa na wakimbizi wake wa ndani zaidi ya 250,000 na kuhifadhi wakimbizi wengine kutoka nje 250,000 ni mzigo mkubwa sana lisiloweza kuubeba japo linajitahidi. Hivyo ametoa wito wa juhudi za kimataifa kuingilia kati ili kulisaidia taifa hilo. Bila juhudi za kuingilia kati, tunahatarisha kurejea kwenye machafuko. Tunahatarisha kuzuka tena kwa mivutano, na taifa hili na ukanda huu kwa hakika hautaki hali hiyo. Na tukitokea Niger tunaingia nchini Tanzania. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limetangaza mwaka 2022, yani mwaka huu, kuwa mwaka wa kimataifa wa uvuvi wa kisanaa na kilimo cha majini, na Shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo FAO ndio limebeba jukumu la kuhakikisha linatoa elimu ya uvuvi salama hususan kwa wavuvi wadogo wadogo na uimarishaji wa utamaduni na mazingira. Devoto Songorwa wa redio wa shirika Kids Time FM ya Morogoro, Tanzania, anazungumza na wavuvi wa Ziwa Tanganyika mkoani Kigoma waliopatiwa mafunzo na FAO Tanzania kupitia mradi wake wa Fish for ACP. Ukosefu wa elimu ya uhifadhi wa mazingira huleta madhara katika nyanja mbalimbali. Mathalani, baadhi ya wavuvi wanaotumia mbinu za asili bila kujali mazingira wanaweza kusababisha kupungua kwa viumbe maji na hata kukosekana kwa mazao ya uvuvi. Utasikia wavuvi na wakazi wa Ziwa Tanganyika mkoani Kigoma nchini Tanzania wakieleza umuhimu wa kutunza mazingira. Nimefanikiwa kuzungumza na Chazi Rubaka ambaye ni mvuvi katika mwalo wa Kibirizi. Anasema uvuvi wa asili huchangia kuharibu mazingira yanayozunguka ziwa hilo. Sisi shughuli hizi tumefanya sana za utunzaji wa mwalo, hususan ni masuala ya usafi na kuokota takataka. Lakini katika kufanya kazi hizi kuna changamoto. Na kwa kuwa sasa ili Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO limekuja, yawezekana ikawa mkombozi. Mbali na hayo, Chazi akaiomba serikali kuweka mikakati thabiti ya uhifadhi wa mazingira wakati wote. Kama serikali itatengeneza mpango rasmi ya kuzuia takataka za chupa na nyinginezo ambazo zinakuja kuharibu sehemu ya mazalia ya samaki, nadhani viumbe wadogo wadogo
watapata sehemu ya kuendelea kuzaliana kama ilivyokuwa zamani. Safi Mwisigalo, mfanyabiashara katika mwalo wa Kibirizi, anaeleza wanavyoshiriki katika utunzaji wa mazingira. Tunajitahidi sana tushiriki kutunza mazingira kwa sababu watu tunapewa elimu. Tunaambiwa tusifurie ziwani, tusiongee ziwani, maana samaki wanazalia pembeni ya ziwa. Afisa uvuvi halmashauri ya Kigoma Ujiji, Malik Kibetele, anaeleza namna serikali inavyoboresha miundombinu ya uvuvi. Tamasha la Manispaa ya Kigoma Ujiji ina mialo minne, ambayo mialo hiyo ni mwalo wa Kibirizi, kuna mwalo wa Kigodepo, mwalo wa Katonga na mwalo wa Ujiji. Tuna miundombinu ya uchakataji, tuna chanja kwa ajili ya kuchakatia mazao ya uvuvi. Pia mwalo huu una majengo ambayo kuna store kwa ajili ya kuhifadhia mazao ya uvuvi. Na pia tuna store ambazo ma-exporter wanaopeleka mazao ya uvuvi nje ya nchi wanazitumia kwa ajili ya kufanyia hizo biashara zao. Punde ni Mashinani ambapo tutamsikia naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina Mohammed akiwa Port-au-Prince, Haiti. Baki nami tafadhali. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika katika maeneo mbalimbali duniani. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia Kongo DRC kumefanyika tamasha la amani likileta pamoja wanamuziki wa ndani na nje ya taifa hilo kwa lengo la kuchagiza amani. Asumta Masoi na maelezo zaidi. Ni kusakata rumba kulikwenda sambamba na vyakula vya kitamaduni mbalimbali kwenye mji wa Goma ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Tamasha hili la amani limefanyika kwa siku tatu kuanzia tarehe 4 mwezi wa Februari licha mashambulizi yaliyofanyika hivi karibuni katika jimbo jirani la Ituri. Mashirika ya kiraia ambayo huandaa tamasha hili yanasema lengo ni kuonesha kuwa amani inawezekana kwa kuwa zaidi ya watu 1030 wameshiriki katika tamasha hili na kuibua matumaini ya amani mashariki mwa DRC Kongo na ukanda mzima wa maziwa makuu. Guyeme Bisimwa ni mkurugenzi wa tamasha hili la amani na anasema kama mwandaji wa tamasha naona linaonesha nguvu ya utamaduni, linaonesha pia nguvu ya tofauti za utamaduni na ninadhani ni kitu muhimu sana ambacho kwacho tunapaswa kujitambulisha nacho kila wakati. Utamaduni unatuleta pamoja, utamaduni unaendeleza na utamaduni unawezesha watu kuishi katika mazingira ya pamoja. Jukwaa la utamaduni mwaka huu kwenye tamasha hili lilipokea wasanii wa kimataifa na kitaifa. Na miongoni mwao ni Roga Roga na bendi yake Extra Muzika za Nguli ya Brazzaville, Asley kutoka Tanzania na Rubinho Mundibu Mohumbi. Kwa mujibu wa waandaaji, tamasha pamoja na kukaribisha washiriki pia huleta pamoja wafanyakazi wa kujitolea vijana kutoka nchi jirani za Rwanda na Burundi. Lakini mwaka huu idadi yao ilikuwa ni ndogo kutokana na vikwazo vya kuvuka mpaka vitokanavyo na ugonjwa wa corona au COVID-19. Na sasa ni Mashinani, tuelekee Port-au-Prince, mji mkuu wa Haiti, ambako miezi sita baada ya tetemeko kubwa la ardhi lilotokea kusini magharibi mwa nchi hiyo na kusababisha vifo vya watu 2200 na kujeruhi wengine 12700, jumuiya ya kimataifa imeungana na serikali ya Haiti kukusanya dola za Marekani bilioni 2 kwa ajili ya kurekebisha hali na kuirejesha nchi hiyo katika hali nzuri. Naibu katibu mkuu wa Umoja Mataifa Amina Mohammed amehudhuria mkutano huo na anasema, "This is not the time to give up. First because huu si wakati wa kukata tamaa kwa sababu watu wa Haiti hawakati tamaa. Mara kwa mara wao huomboleza kisha wanajiinua na kurejesha maisha yao. Pili, Haiti iko tena kwenye njia ya panda. Miaka wekezaji katika utulivu na maendeleo lazima ilindwe. Na taasisi za kitaifa ziko tayari kuongoza. Lakini wanahitaji mshikamano wetu na tunahitaji Haiti kufanikiwa." Ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina Mohammed ambaye amehitimisha ziara yake nchini Haiti hii leo.
Basi nami kufikia hapo sina la ziada. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao news.un.org/sw. Na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Halikadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa. Thank you.